Wanji Quarters Welfare Group sasa kinaitaka serikali ya kaunti ya Nairobi kusimamisha shughuli ya kuwafurusha wakaazi kwenye mpango wa ujenzi wa nyumba za kisasa hadi watafutie makao mbadala kwanza. Wanasema kwamba wanafahamu kuwa ni mojawapo ya nguzo za ajenda nne kuu za serikali, ila wanafaa kuendesha zoezi hilo kwa njia ifaayo. Wanaitaka ama wanataka kupiga marufuku ilani zote za kuwafurusha wakaazi wote wa mtaa wa Jivanji Old Bachelors Quarters Estate. Liberation spirit, long live! Long live! Abash, corruption, abash! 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 Kuna pesa serikali ya county government imeweka ya kuhamisha watu wapeane space for development ya housing. Sijaona. Kwa hivyo hatujui kama hiyo pesa inatolewa na mwenye anapewa hiyo kama public private developer ndiye ametoa hiyo pesa, na hiyo pesa labda imeongezwa kwa ile gharama ya nyumba, hatujui. Kwa hivyo ni kitu ambayo which is not clear the way the housing development is being implemented in the county government. Kwa hivyo niko na uchungu sana kusikia kwamba wanaenda pia kuaffect hawa watu wa Jivanji. Naomba serikali ifuate ile sheria kwa watu wa chini, wale sisi hatuna uwezo. Pia upande wa nyumba tunaomba waweze kutuconsider, kwa maana si wote wako kazi. Kwa saizi sisi ni masquatters na tuko kwetu Kenya. Huku ndio kwetu. Na kuna watu wako Kakuma wametoka nchi nyingine wamepewa makao. Sisi ni waadhiriwa kwetu.